Penduduknya jalan aku nunggu ambil kamar tako. Peng mana nita nggak pun dia lagi nih rumahnya jalan kamar engineer. By profession. Nanti lah itu dong dong kamar bilang kan kelihatan sah. Itu lebih wafana. Sasa. Kita lihat nasi angka sangga. Begitu mau aja. Oke sih atau napa tak mau ujung pun asyik napa tak mau ujung ya tatak. Ame bata na ujung ya moyo. Eh no ujung ku gitu. Usai kali lagi ti. Ika ujung nak tengah tiap mataku. Nasi angka ujung ku bago mai drogondio. Kan mana kita saya mah. Eh. Alafu, unak itu nasi angka angka. Yo no gitu bana Julisa. Unasi angka. Mutu agenda cua enda cakubu anasema menda. Long call. Agenda jadoga anasema menda. Short call. Nabuliza usha agenda cua. Kufika cua hivu unafika. Alamu urugon tako enda long call. Kufika hivi ni short call. Iyo ndo tunaitanga diverted call. Ama tena kuna kitu ingine. Usha agenda kufungua cua hivu kapata cua ni chafu. Kapata cua ni chafu. Sina wanga mutu ameka kitu. Kena itu miss the goal, ali miss. Kan dah gitu nak saya mah. Tahu, cuci ni mereka anak cipto, cipto ni merembang mungkin nama suba. Anak banyak cuci guna lala uji kan dia boket. Lepas ni saya cipto agak kucam amengar, agak kucam belang, agak nebe ni angkat le uji me, ni angkat le, kau bet cipto. Tapi anda nyelah, aku akan nulis agani. Sebisa angka sana. Alafu, nilikuwa namandika barua, nilikuwa nataka tusome tu ini kama iku sawa. Ama nini? Sawa. Hai, Chepto. Chepto, hai. Sijui nianza na wabi, namalisa na wabi. Aki nikikuona, tamu yangu inabika patron ndani ya mwili. Uko nafika namba nane kama ile ya vingu. Uko na sauti nyororo hata nashuku ndio ilifunga Paulo na Sila. Uko na miguu subu kama ile miwa za skendu. Uko na rangi ya tao kama gold medal. Kai, tunanimaliza. Aki nakupenda kama viatu zangu za mbio. Chepto. You are structurally built, economically budgeted, mathematically formulated, biologically functioning. Cheto, you are historically remembered, geographically located, chemically reacted, and physically fit. The only bullet in my gun. Unakumbuka ile teo ulikuja kwetu maziwa. You really drive me crazy. Hata sahi na shuku niko kichakani. Aki nakupenda kama mursik. Uko na sura soft kama kibuyu ya kuweka masiwa. Wako mpendo kibruno kibrutich. Alafu, tena, kitu kenye nanchanga sanga zaidi. Ikite na numanga. Ukiwa na mzazi mkenya. Mzazi mkenya ni shida tu. Mzazi mkenya, ukumuliza, mam, uleko wabiki hati yangu. Ukisikia TV ya mzazi mkenya atakuambia, angaleko makuwape yangu. Alafu, ukitaka ujua msasi yako ni Mkenya, ukua form 1, mimi msasi yangu ni Mkenya. Alinulia kiatu, number 7 na nafaa number 5, akaniambia itakusukuma paka form 4. Kena kitu uzume. Tatu kumetea Bruno Kiprono.